Utata wa uongozi katika baraza kuu la Waislamu nchini SUPKEM umeendelea, huku mirengo miwili inayozozana ikiendelea kuvutana. Mzozo huu wa wenyekiti ukiendelea kati ya mrengo wa Yusuf Nzibo na Hassan Olenado. Kizaza kikishuhudiwa mapema hii leo kwenye makao makuu ya ofisi za SUPKEM hapa Nairobi, ambapo mrengo wa Nzibo ulifika ukidai kuingia ofisini. Hata hivyo, maafisa wa polisi waliokuwa hapo waliwazuia. Nzibo na wenzake walifika wakidai kuwa na agizo la jaji wa mahakama kuu John Chigiti la siku ya Ijumaa lililomuidhinisha kurejea ofisini. Hassan Olenado, aliyetoa uongozi baada ya Nzibo kubanduliwa ofisini, ameshikilia kuwa na haki ya kuwa ofisini.